Asanteni, Katangeri, Mwereyaro. Hamjambo. Embu hoye. Hai, kwani leo ne mumetoka kila mtu kwa nyumba. Wangapi wanafurahi kutuona? Unaweza mkanipa wiper. Basi, kwa sababu hatutaki kufunga njia, tutaongea kwa haraka zaidi. Kwanza ni furaha kuwaona nyinyi. Nataraji kwamba zote umeenda kanisani kwa kanisa na kuomba. Wangapi walienda kanisani kwanza? Asanteni. Tuko hapa na ndugu Eugene Wamalwa wa chama cha DAP Kenya. Tuko naye pia Mwangi wa Iria. Tuko na senator wa Kitui Wambua. Tuko na mjumbe wa Kadhiani, minority leader kwa bunge aitwa Robert Mbui. Tuna huko nyuma mheshimiwa mbunge wa Matungulu. Kwa hivyo asante. Asante sana. Well done. Basi ili unajua nilienda Meru. Hapa kuna wa Meru. Kuna wa Meru. Walimba kanyere kainagwa memwene. Basi kwa kifupi hatutaki kufunga barabara. Hebu nyamaza kijana. Tuna furaha tele kuwaona nyinyi watu wa Embu, watu wa Runyenjes. Na tunasema tafadhali tengeneza hiyo barabara wapite polepole. Tuna furaha sana kuwaona na kuwatembeleeni leo. Ujumbe wetu ni kwamba Kenya inazidi kuumizwa na serikali ambayo inajiita Kenya Kwanza, ambao hawaamini katiba yetu. Kumbukeni wakati mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, uchumi wa Kenya ulikuwa marudufu, lakini sasa tulikuja watu wakadanganywa, wakaambiwa kwamba mkituchagua vijana mtapata kazi, bodaboda mtapata zingine hata za stima. Mumeona bodaboda ya stima huku? Wangapi ananisikia? Asante. Kwa hivyo tunasema siasa za udanganyifu zimefika kikomo, na tumekuja kuambieni bado kuna hope, kuna tumaini. Matumaini ni kwamba sisi wanaazimio na umoja wa Kenya tuko sawa. Ingawaje umesikia Raila anaenda kufanya kazi huko Addis Ababa, bado sisi tuko, ama sivyo? Ama sivyo? Wakisema baba anaenda, msema Angostivo bado yuko. Tena mnayo wagapa anasema Angostivo yuko. Na mjue sisi kama mkoa wetu wa mashariki kutoka Isiolo, Marisabit, Embu, Meru, Makueni, Kitui, Machakos, hiyo ilikuwa Eastern Province. Wakati wazee kama Jeremiah Nyaga walikuweko, ndio walitufunza kazi. Kusema kweli, kama sio siasa ya ukabila, Nyaga angekuwa hata president wa Kenya. Lakini wakati umefika, pengine mkijitahidi, watu wa Eastern Province mnaweza kutoa mmoja wenu mkasongesha mbele. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Alafu kama hiyo tunafanya kutoa ushuru ndio ujengee watu wengine manyumba, na hiyo manyumba sio ati utapata automatic, ajulikane. Ni watu wanapokonya, wanarokota pesa zetu, pesa za raia ambao wana kazi, pesa za raia ambao wanajaribu amba hata kujimudu kimaisha. Kwa hivyo tumekuja kuambia kwamba bado tuko. Hata kama baba anaenda Addis Ababa, kina Wamala, kina Kalonzo, kina Mwangi wa Iria tuko. Na tunataka mjue kwamba vile tunaona hapa, tunataka turudi wakati kwanza tuambie, mjue kwamba maandamano haki yetu. Mnasikia wananchi waliandamana Nairobi, mimi na Eugene karibu tuliuawa. Raila alipigwa risasi 9.
Na huku yule Raila alikuwa amesema yeye ni mganga, sasa ameshikamana na Ruto. Gachagua amebaki peke yake huku. Unasikia? Hey, Gachagua alikuwa akisema Raila akienda ikulu atatoa suruali ya ndani aweke juu kwa kichwa. Wangapi wanataka kuombea huyo jamaa ili awe aliwe na siasa ya Kenya? Kwa hivyo tunafurahi zaidi. Wangapi wako tayari kujiunga na Azimio ndio tumalize ukabila Kenya hii? Wangapi? Asante, ngoja. Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi jamani. Sasa leo tuko hapa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, gavana wa Iria. Senators na wabunge. Lakini tuna ndugu zetu hawajafika hapa kwenu, lakini wametutuma na salamu, akiwemo baba Raila Amolo Odinga. Mepokea? Akiwemo Uhuru Muigai Kenyatta. Mepokea? Mama wetu Martha Wangare Karmeru Muna Peter Mwekwao wameongeza mambo ya avocado, wanaongeza ushuru. Nataka mwenyewe awaambie na mjue tuko pamoja. Baba akienda AU, mjue wanaazimio timu bado iko imara. Tuko pamoja. Sasa nataka bwana Wairia wasalimu, sababu tumefunga barabara, na nikienda Western nipeleke salamu zenu pia. Mimi nawaacha salamu zangu hapa. Si mnajua Cecily Mbarile? Si ni gavana wenu? Yeye alituhepa, tulikuwa naye na Uhuru Kenyatta. Akasema eti watu wa mlima, sababu Uhuru amesalimiana na mganga, watu wa mlima wamehepa, wameenda upande ule mwingine. Juzi tumeona yule mkubwa wa Cecily Mbarile, boss wake wa UDA, anasalimiana na huyo mganga ndani ya ng'ombe. Leo nawaambia, mkiona Cecily Mbarile muulize sasa Ruto amesalimiana na mganga, sasa kutakuwaje? Mtampa hiyo habari? Mtamuuliza? Sisi hatutaki siasa ya chuki. Walipaka Raila matope mlima huu, wakamwita mganga. Sisi pia tulifanya huko kuita mwenzetu ati mwizi. Sasa hiyo sisi tumesema tunataka siasa ya kutoza ushuru ikwishe, wa Kenya wapate maisha nafuu. Mwangi wa Iria, karibu uongee na watu wako. Adwaitwae bumuriega mwalealo ni mwaga hiyo muna ni adwa mwaga ni mwaga ileka. Mimi ni jirani yenu na kutuwekaga wabu haka niwekaga atea niwekaga atea ni hata hagiri yo hizi wetu ya muranga heka odutuonete na deroiga nogi nyajo kede muere